ama Stella upon your name. Misal Amen.
Nashukuru Bwana katika ibada ya siku ya leo. Ikiwa tarehe 13 Novemba. Kutoka dunia inyumbwe. Sijaoni kanyanga kiheno. Sasa shukuru Mungu wa connection. Amen. Unahitaji tu just only one connection maisha yako ya matiti. Hiyo shida uko nayo. Ati just only a phone call. Ati ni mtu upate mambo imekaa sawa. Ati uone mambo ni mazuri ya uwe tayari. Sasa shukuru Bwana kwa huyo jirani umekaa naye. Nashukuru Bwana kwa nafasi hii. Bwana amenibariki na mimi ninaitwa Hagari Evangelistic Ministry. Bwana amenibariki na mimi. Wakati wa COVID nilikuwa kwa prayer center. Wangu wakaniambia kila nataka ufanye wakati huko mfungo. Wakati COVID ilikuwa imefanya nchi ifunge. One of my friends about me pastor. Nikawaambia nisaidieni na jina ya Yesu. Akafika majina mengi. Mungu akaniambia nilikupatia jina. Tumia hiyo jina kwa ile kazi nataka ufanye. Sasa mimi nimeona Bwana akiwa mwaminifu. Nashukuru Bwana kwa sababu ya Reverend Elias. Kuniruhusu nisimame kwa haya madhabahu. Nilikutana naye wakati wa youth camp. Yanayotangwa kwa sababu ya connection. Pia nashukuru kwa sababu ya askofu wetu Bishop Itate. Nimekuwa mimi nikaanza kufanya kazi yangu. Na nikipomini kaanza kufanya kazi yangu. Na nimekuwa mimi nikaanza kufanya kazi yangu.
Akikuwa kaiwe na marevi. I love you so much. Na mera mimi madata mbono. Na pia na wapenda. Taranani mimi madata mbono. Amen. When you are called to the such first service. Arama ibada ya mbere. Ino mkono. Kama tifuwa na we first service. Arama ibada ya mbere maukere nyetara. Wana wabariki sana. Mwadani ya moragini mbono. Hii siku utaishi kuhu kutabubu mkwa. Akimdonyowe kumato na umi nikanete. Kuhu umetenga siku ya leo usiende nyumbani ukae hapa. Ate mwanyawa mwote ugenwe karama kweyu. Tumebakisha siku chache sana. Tutika kwenye siku nini mwono. Ili tufunga mwaka wa 2022. Tureishi mwaka wa 2022. Na kwa hizi siku ambazo tumebakisha. Na mirenyenu kutika kwenye. Naona Bwana akiyo. Naona kayaki ambaraki ya mwono. Naona Bwana akifungulia mtu anicha. Naona kayaki kumwela chapter 8. Kama niwewe sema hii. Amen. Amen. So kubaki huko hapa si bure. Akimotiva wangu hapa sio ndo wako. Kuna chapters naona zinafungua. Wewe na ukaja nako kuona mtu na watu wa Mungu. Sema amen. Amen. Nataka tuombe kuhusu ukichoka unavunja nira. Akitenda kwa ile diokoroa huko wanga ne? No una na masomo. Ukichoka unavunja nira. Wanga ne una na masomo. Kukatariwa akokima kurewa nendora ukichoka tunavunja awanowa nendora kima niwa za masini ukichoka tunavunja ate makokima ulezi wanowa nendora mauna nina ya ulezi ukichoka tunavunja ate makokima uro kutuanto wanowa nendora mauna praise the Lord. Amen. Sababu kuna watu tumetoka kwa mafamili ambazo ziko na altars madhabahu ya ulevi. Watu kwenda pale yetu umesema ina baina iongoza si ya ulevi. Umeokoka umejazwa na roho. Umeona kuna mtu mwanadamu ukipita mahali watu wanakunywa huko yote unakana. Ukipita pahali unaona watu wanakunywa unasikia kiu kwa sababu kuna madhabahu ina gari na kuandama. Watu kwenda iongoza ya ukichoka mpendwa tunavunja hiyo nguvu. Ukina mako yanaweza kuna na masoki mawa. Kwa mtu tumetoka kwa familia ambazo ziko na uchawi. Akwina tuzo kwenda ile tumetoka mbele za kieno roho madhabahu ya uchawi. Atimaongoza moro hata wengine ninapoongea wengine walipelekwa kwa uchawi siku moja. Wanaongea jibu kwa yapi na karibu kwa maana ndio kudanganya moro na kuchanjwa. Na ukachanjwa. Ukikiroro ukachanjwa. Ukikiroro. Praise the Lord. Amen. Sasa ukichoka tunavunja hayo madhabahu. Wana wale tokuna na madhabahu. Ukikiroro ukia jirani yako mwambie kile unahitajika kufanya ni kuchoka tu. Wapendwa sema kumbe na wewe atorele na mwanga kuna kuna wakati ukichoka tu tunavunja hiyo nira. Ukiona watu ndio kuona kama sauti mauti. Sema amen. Nani katika kitabu cha Genesis 27. Kikora nani ya kule ya kiambele ya miyawoye na kuwanda. Verses 28. Ate mungu waliwa. Miyawoye na inyanya. Tusome hii kwa hapa ya kikuli. Tugome na zira ya kikuli. Genesis 27. Genesis miyawoye na kuwanda. Tuanzi verses 27. Kuma kukali wangu miyawoye na kuwanda. 27 inasema. Na ke Isaka alirishokia akira Esau atiriri metako tuwa mwenene wako mwagataka na waandu maaipe ote metango hee matuke mkatashiake na tango hee kano ya kumutulia onandifei kuonane uguwane weko wekate mwono wako 38 na kete sao akiwini ya tiri jidekina ziko kiu nokiu okiuma na kiu ika fafa onanieta bima fafa esao agikia mwene na mwona mwonele akira na ke Isaka ive agishokia akimuyao atirele weko mpokolea onito lagare mikoni yako ihanereiwe na unoruwa hati
ona utora de kuto korea kwa ihanere ibie na inenarehea diyo magadiboro na doro hiyo doa kuro jona meyono na utora hiya na nyoga ne nyoga chunga tadeha moro wa nyoga na nyoga ne nyoga kinya atere atere oma tuwa mekoa nyoke utamote wa kiko oye agwe kebile otote na nyoga kinya atere atere oma tuwa mekoa nyoke utamote wa kero kiko oye agwe kebile ote oga eme ame kenka nyo kira oga atere biblia inasema Esau ndiye firstborn. Esau ndiye mwana wa mbele. Walizaliwa wakiwa mapacha. Hakialiwe mai madada. Na mapacha ambaye anatoka akiwa wa kwanza ndiye anakuwa wa firstborn. Na madada bodi mama wa mbele ndio kwa wa mai firstborn. Praise the Lord. Mwana ya mwanza ina alipokuwa anatoka naye Jacob akamshika mguu. Esau leo mama ya kufa kimo nyinda na goro. Amen. Amen. Sasa Esau akasahiwa. Esau akasahiwa. Na paipo inasema. Na kereka nilo kika uga. Katika hii familia ya Aisa. Kereka matu familia zetu. Kwa hiyo tumetoka. Kwa Aisa. Neta kame nungi ile kiatu ya tuwe. Kwa sababu Aisa alimpenda Esau sana. Kwa hiyo Aisa kwa edete Esau mulo. Naye Rebeka mke wake. Na kere Rebeka mungu ya wake. Akampenda Yakobo sana. Akienda Yakubu mulo. Praise the Lord. Ya kwamba Rebeka akasikia
akamwambia mpatie Bwana chakula chake. Kabiro twin akemwona kaka hiyo yake. Praise the Lord. Bwana ni agose. Kuna kuna mrefu Bwana anatupeleka. Kuna maana kaya tupia. Sisi lazima kuhubiriwe alafu watu waitwe ambao takuwa ndio wapone. Bila kimo kuzuiwe kana ndio maiko wapambe ota kwenye yango kongole. Tunapoendelea kumwabudu Bwana watu wanapona. Lakini Atinya wangu na tajana kuina kwa wangu. Kwa wangu ya kuongea ataimba. Kwa wangu wangu ya
ni mimi ninaishi ni kwamba hakuenda kuma kwa nini nini matendo kwa sababu alivyo mtakuwa ni praise ndio ukakwara wewe ngeme ngeme kia tunani yako mwambie ondoa kitu kinachoitwa mimi ah bila kitendo kipo kani tena ngeme ndio kile tukiita wewe mimi wewe na praise si sana tu peke yake ah kikundia kwa dada ya tisande tu na hiyo ni kurudi mtu akocheza kinanda na hiyo era kurudi zako ndo wako dada kurudi mtu akoshikanisha vyo wanaokio nitaenda hiyo ndo amen amen na si sana peke yake na tisande tu inafaa kuwa continuation ya vile umekuwa ukiosha kwa ukiwa kwa nyumbani ibadilike ukora yako endelea nyenye dawa yako kwa sije ya ukianza na yako muulize tu nakuta mnanga siku gani katikati ya wiki au ni siku moja hapo kusema sasa katika shaka kingi ni yako dadi ya Kristo tutakuwa shida kwa hapo dadi ya dadi ya kaya na kukutana katikati ya wiki si kujifunza hilo ndipo tutaimba sana na kusema ni katika shaka kingi ni kwenda leo kuna watu kuna kutalanga Saturday na tutakuja kujifundisha hiyo mimbo tutaimba Sunday na makinyama lako yake na Saturday. Amen. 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 Lakini tunakuja kujifundisha kuimba vizuri. Na kama kwenda mimi na wewe. Amen. Amen. Kwa kile jirani yako mwambie kwa moyo wako. Ah, tutakiona leo kile kile kama na wewe kutaandalia zote zitafika mwisho wakati tarumbeta itafika ambayo tutakontinu nayo ni ya woshi ate ya karasumbi kati mwereka tarumbeta na kari na tobe ukutuwa akina ambareko gandia kwenye huku ni ma exercise tunafanyanga vile tutafanya huku kwa huku ni kwenye huko na tobe itakone ya woro kukia tila ni yako mwambie yu wa la woshi niko kiwa lori utri na kio mwere tobe mwereka sasa eso esao pipo inasema babayo ya kaukata babo yake mwenda akamwambia nitengenezee chakula kitamu akimwona kwamba ni hiyo yeye na mleo mimi nikubariki kabla sijafa nikaenda kula nime mbele ya mtu wewe praise babo wadani ya watu Yesu akatoka ezawa yuma kaenda kachukua mata yake akima mara zote ndio yake atakapo mlima kwenda kutafuta mnyama apikie baba akibinyo la mdimu salia nyamwe ndege ruka hata kwa peka akasikia yake mapua akaita mtoto wake Yakobo mwana wake Jakobo na familia ya Aiza kwa kwa maneno ya Aiza mtu kuna yule mtoto alikuwa na pango kwa na mwana ulelete si tofauti na familia ambazo tumetoka kodina kona ni na familia ndio tume kuna familia wa baba wanapenda watoto ambao wameitwa kwao kuna familia ababa mende tutiende katika na mama wanapenda yule mtoto ameitwa kwao lakini mwa hayo mambo nene mwila wa mambo
akiona kila kitu anakimbia kwa mama. Akiona mwanaume anataka kwenda mama. Hawezi jikaza kama mwanaume. Tena kiume ndiye atamwongoroma. Mama's boy. Mama's boy. Amen. Amen. Sasa Yakobo, Yakobo anatengenezewa chakula. Akagombe kwa hiyo. Alafu wakiwa kicha na mamake. Haibana niko na mamu wake. Akakula mamake mama. Akila mamu wake mama. Mwili wangu si kama wa bradangu. Mwili wangu atenda wangu. Atenda wangu mwa. Mwa kaido. My brother iko na manyoya ya manyoya. Mwa baba iko na nguo yangu ile. Lakini mimi niko laini. Nojile mwuzi. Nekuka mwuzi. Kwa kumia mwenyana atendole, yuma lete na ibao. Kwa kumia nini mtoto wako wa kwanza Esau.
Nikamwambia sana, atakapokomaa
Mtoto wangu alikuwa anaishi Nairobi. Anakuja na gari buti kila imejaa. Sasa huyo anakujanga baada ya miezi. Unampenda sana, unasahau na huyu huwa akakupikia kila siku. Na mwana kwenye kwa kile mbele ya kuna nina mwana. Tumesoma Isaac
ndio anakuja. Leo safira yake na hata safira mpaka baadaye hatuangi nini jua mnyoro. Na safira kinamombe na anaenda ya kila jao lakini kutujua yake. Kaburini. Dia kira-kira dia kaburini.
Kamu lah.
ameenda kuraki tuku yake. Kwa hatiko konga kwa warwe. Nataya eso aliname ya kopo tia alainama. Bandufa. Eta wena lelele ya kukule kasi. Mara moja mara saba. Kati ndale mwene maitamu wansa. Kwa hime. Kwa hime. Kwa kutana eso akaona ujamaa kaisi kuinama miaka yote. Na hapo na kwa mtoto wa lakini mmoja wetu tutamani
friend of mine wakiwa na na papa jana ate kumbona leo akapasa wengine isaidie jana alikuwa ametoka mwea nikamwambia niko wengi akakuja kuniona Ngozi sasa inaachana. Na wewe mwenye ndo ngozi inaachana. Alafu the pain ikaanza kurudia. Kwa vile
Kalau
the first service. Karena hari pada yang beda. Miongoni mwetu kuna mama kuwa mpoli. Kaya katika watu ya nangomini ya kaya kwa mpulie. Na najua kuna watu wengine wana natesa mama. Kandela mwana kuwe na nangomini mwana na mawira. Kina hatukua na tae. Nogu kilae na tae. Uvipa hii kwa mna tibine. Akuna. Amen. Ata hii service kuna watu wana. Wana service huku na nunga jara kwa mpulie. Wewe madamu alikuwa na presti tiuma na tiuma ilidisapia. Madamu kia aina, araipete nyongo na nyongo ya kora. Jani ulikuwa na convention wa magari. Ewa mama aina ibaka kwa na karu. Na mama mmoja alikuwa na kwele. Na mtumio mwana ina goita ya wanawanda ane. Sasa akawa haizi ibaka na kwaya. Akikenda ndine na anua kwaya. Akimeza mate, anasikia kitu inakuwa, anaimeza lakini hanyiti. Akimelia matano lekoku inakedua na amelia nobe kia meruka. Alikuwa mmoja wawani walipokea utunyaji jana. Anayumuwa wema angu kilokotie kwa sababu. Bawa fasande na alienda kumeza, asikia kofu niluambia atapreas. Fani kia kitu haungua mweza kufana. Tondo, mba kuwaya mamuwa ya jela mele mungu ya kionata lako. Mama akaanza kumeza mate akasikia hasikia kitu alikuwa anasikia. Tumio tia kambi la kumeza mataki kwa dare kwa dare kusaga. Mwingine naye roho wa Bwana kanielekeza kwake. Umeona kero angalia bila kuweke. Nikaenda nikamuuliza ulikuwa na shida gani? Kiti kiko jorana ndio alikuwa. Mama akaanza kucheka akaniambia imagine saa hii ndio nimeanza kushughulikiwa. Ate akaende akaje kwa dakika na mara leo niombe ndio kushughulikiwa. Nikamuuliza unashughulikiwa nini? Akaniambia shughulikiwa na ndoe. Niambia singe inua mikono mikono mgonjwa msinge inama mgongo inauma lakini saa hii nasikia nimeshughulika. Atajikira kwa kiendera kana nyina meno ngongo ukuzuru kwa yule yeye kwa dela shughulika. Ambia jirani yako atawe na mashughulika. Bora tuko na kwa nalo washughulike roho. Walio na mashinda ya kifamilia kuna shughulika. Amena madela mapa melewa ushughulike roho. Jina la Yesu. Ndio wale toya ndio. Funga macho yako kila mmoja. Rato uko hapo umekuwa hili bada. Mokolo mekono rae sape siyomu. Mehauja mboka. Na kwepo koroku. Ungeritaka kusema diyo baba. Na nwende kuka ekwe mwata ni. Inu anuko mwaji. Mokere jengara yaka. Mujiza wa kwanza ni kuokoka. Mujiza wa mbereni kukonoka. Hauja ukoka, ungeritaka kuokoka. Mokolo mekono kuna ujenda kukonoka. Inu anuko mwaji. Mokere jengara yaka yu koroku. Hauja ukoka. Mokolo mekono kuna. Wabu ni achie kono. Wabu ni ama ndio kwa ukasamani. Kana kama ndio kesho kakuva. Ndio nitaka kupenda maisha yako kwa Yesu. Na wewe ukapata na mtoto wako kumwenze Yesu. Kwa mkono wako. Okay, ni ndara yako. Uko hapo. Wewe kwa huko. Wewe ni mgonjwa na nitaka kupona. Wewe kwa watu na wewe ndio kugonjwa. Ndio mkono wako. Okay, ni ndara yako. Wewe ni mgonjwa. Wewe kwa watu nitaka kupona. Wewe ndio kugonjwa. Ndio mkono wako. Okay, ni ndara yako. Sawa hapo. Kupeleke hapa mbele. Jina la Yesu. Tena wale ndio wale ambao ukuta imani. Na ukiwa ukiri ya wewe kio wako. Imani yako. Pokea ya wewe kio wako. Mungu atakutoa. Kaido kukubalia. Songea hapa mbele. Kupeleke hapa mbele. Ngoja songea mbele. Kupeleke hapa mbele. Nika jina la Yesu. Tena wale ndio wale ambao ukuta songea. Ndio na kupeleke hapo na right. Usiwe na right.
shida yako. Ela kaite na wapi? Na naomba tunapo sisi mwabudu Bwana. Na leo kwa nini wanatusi mwabudu Bwana kwa kazi? Kazi yako ni kumwambia Bwana hiyo shida yako. Wewe na wapi ndio ya kaite na usiwe na. Kwa jina la Yesu. Usingotini mtu mpende Mungu anaweza kosa kumfikia. Tumeendelea kujiruhi na Bwana kwa nguvu yake. Bwana naona kuna mfumo uko juu yako. Bwana naona kuna njia yeye Bwana. Shughulikia hiyo shida yako. Jina la Yesu. Tunaendelea kumwabudu Bwana. Tunaendelea kumwomba uko juu yako. Jaye gorea ambia Bwana hiyo shida yako. Yesu.
Yesu. Ukiwa unasikia mahali ulikuwa unafanya usiku mwili wa mkono. Na sasa naweza kufanya hivi. Na hausi tu. Unaweza ruka. Sisi tumshangilie Bwana.